hapana. Lakini kwa sababu ya leo ya rushwa ambaye imeingia sana, wamekamata haki ya watu, wametupilia mbali, wakiona tu pesa basi wanaandika vikaratasi kwa lugha ya kimombo wanasema decision. Lakini kwa siku ya leo, kwa sababu ya rushwa, ile taratibu za asili za Wabembe azimu tena. Kwa sababu ya nini? Ya kupenda rushwa, viongozi wametia utawala kuwa vitega uchumi vyao na kuacha haki ya asili ya utawala wa Wabembe. Manga MLTV. Wow. Wow. Barabara ndugu mtazamaji wa Monga MLTV. Leo tuko kwenye kipindi chetu cha Tujenge Fizi. Na kwenye kipindi chetu cha Tujenge Fizi tumekutana naye mwami wa asili kutoka kwenye ekla ya Walala. Na tuko naye atakwenda kutuambia mawili matatu ni nini hasa kimetuma yeye awe hapa Kazimia. Karibu sana na uzidi kutufuatilia. Asante. Eh, wandugu watazamaji wa MLTV, tuko kwenye kipindi cha Tujenge Fizi na siku ya leo ni siku nzuri ambayo tumekutana na mwami wetu wa pale Kibamba. Tutakuwa na mazungumzo na yeye kwa muda na tutaomba mtupe macho, mtusikilize ili tuseme kile ambacho kiko moyoni. Ndugu, unaitwa nani? Kwa jina naitwa Atingini Msisa Selema, chef de village wa Balala pale Kibamba. Asante sana ndugu wa Chingini. Mwami, tunakuona huko maeneo ya Kazimia na tunajua ya kwamba wewe kwako ni Kibamba. Umepatikana maeneo haya namna gani? Nimepatikana hapa Kazimia kwa siku ya leo kufuatana matatizo ambayo yamepita kwa village ya Kazi ya Kibamba, maeneo ya Balala kuhusu conflict de pouvoir ya kutume. Hiyo imenisababisha mimi kwa leo kwa muda huu wa wiki mzima niwe hapa sasa vile najihifadhi kwa sababu ya matatizo ya kuhofia usalama wangu. Ndio, tunasikia kama huko hapa juu ya kuhofia usalama wako. Kuna nini hasa ambacho kinapita katika kijiji cha Kibamba? Sawa, kinachoendelea kijiji cha Kibamba, kinachopita Kibamba ni swali ya utawala wa uongozi kwa sababu ya rushwa. Rushwa inaharibu haki ya watu. Na kwa leo kwa sababu ya kupenda rushwa, wanachukua haki ya utawala ya mtu na kumpatia mwingine mtu. Kwa hiyo kuna kipindi kilipita Kibamba tulikuwa tunaitwa kusekta kwa kumaliza matatizo ya mji wa Kibamba. Lakini ndugu yangu mwingine alikataa kwenda kule na kwenda kwenda kutia pesa kungazi za serikali ili wampatie ile sehemu ya kuwa kiongozi pale mji wa Kibamba. Na hiyo ilibidi kwamba aliporudi alichukua wanajeshi pamoja na polisi imchukulie ulinzi na kufanya mchakato wake wa kinguvu wa kibandia. Ilibidi mimi nisikie ukosefu wa usalama humo ndani ya maisha yangu, nijihifadhi kwanza pa Kazimia. Na ndio lengo mimi kuisha pa Kazimia kwa muda wa siku ya leo. Nataka kutuambia kana kwamba Kibamba hivi kuna mwami mwingine tofauti na wewe? Ndio, kuna mwingine tofauti na mimi. Aliyeonga pesa kwa viongozi wa serikali wa tarafa za Fizi. Niulize hili swali kama vile mwami wa asili, utaratibu gani ambao unamweka mwami wa asili kwenye ngazi zote? Najua kwamba utaratibu wa kwanza, utawala wa asili wa Wabembe ni urithi ya mtu ambaye anaachiwa na baba yake mzazi ambaye alikuwa ni mtawala. Akifariki aidha hajafariki, anamwachia mtoto wake ule urithi wa utawala. Lakini kwa siku ya leo, kwa sababu ya rushwa, ile taratibu za asili za Wabembe azimu tena. Kwa sababu ya nini? Ya kupenda rushwa, viongozi wametia utawala kuwa vitega uchumi vyao na kuacha haki ya asili ya utawala wa Wabembe. Unataka maanisha kwamba tangu hapo zamani watu walikuwa wakiwekwa kwenye viti vya wami kulingana na mzazi wako
alikuwa ametawala, mwingine anakuja anatawala kwenye ile ile kizazi kimoja. Sasa ikitokea mtu mwingine wa jamaa nyingine katika familia yenu anaichukua, kunakuwa utaratibu gani hiyo? Kwa hiyo napenda kuzungumza kusema kwamba asili yetu sisi wa Bembe ya utawala tangia wa koloni wakateua watawala wa chef de village ama wa chef de localité, wa chef de groupement, wale ndio watawala wa asili wa Wabembe huko kwetu mtarafani Fizi. Lakini sasa wakati mtu anateuliwa kuwa kiongozi, lazima aandae mtoto wake kwa ile jamaa yake, aweza mtoto wa mdogo wake kwa ile jamaa moja ambayo ya utawala, ndio anapaswa kurisi ule uongozi wa utawala wa pale ile sehemu ya pale. Lakini kwa sababu ya leo ya rushwa ambaye imeingia sana, wamekamata haki ya watu, wametupilia mbali, wakiona tu pesa basi wanaandika vikaratasi, kwa lugha ya kimombo wanasema decision, wanampa mwingine ile nafasi, na ndio chanzo ya vita vikubwa viko katika tarafa la Fizi. Tarafa la Fizi siku ya leo inakuwa kama vile ni soko, na hii soko inakuwa kama vile viongozi wanawatumia sana nyinyi watawala wa chini. Hili jambo amujifunze nalo kabisa, kuhusu kila wakati kwenda kupeleka hela, kwenda kupeleka hela, huyu kesho aende, mwingine kesho anaenda, mwingine kesho. Hii mnafikiria Ubembe itajengwa wakati gani, watu wakiikala katika hali ya aina hii, au pale kwako Kibamba, hii matatizo italeta maendeleo namna gani, watu wakikaa kwenye mitafaruku kila wakati, mizozo kila wakati? Sawa, nikusema kwamba kulichukuliwa taratibu kwa kuona tarafa la Fizi haiende mbele kwa sababu ya maendeleo, ukachukuliwa taratibu katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yote mzima, wakafanya mlugha ya kimombo komisio, kamati za kumaliza matatizo ya utawala wa asili kila sekta, na hiyo ndiyo njia moja wapo ya kuleta amani pamoja na maendeleo. Lakini watu sasa wanakataa hiyo njia kwa sababu ndani mwao muna tabia za kunyang'anya haki sio kwa yao, ndio wanapenya na kwenda kwa wakuu viongozi wa serikali, kwa kwenda kutia nini pesa ili wapate vile vikaratasi, wao wa nani, wao wa machifu. Nasema wakuu wa viongozi wanapewa rushwa kwa ajili ya kurisisha watu wengine utawala. Kati ya wewe na yule ambayo yuko madarakani kwa sasa, muna undugu gani? Sawa, mheshimiwa, ni kusema kwamba sisi ni wandugu kwa sababu ni kila moja ya walala, lakini sasa mule ndani tuko majamaa. Jamaa yangu na yake iko tofauti, tuko wakubwa na wadogo. Sasa kwa sisi wakubwa na wadogo, kuna nyumba ambayo ina urisi wa utawala, ndiyo nyumba yangu, inaitwa nyumba ya Chingini. Nataka sema kwamba wewe ndio mrisi halali halisi kabisa. Mimi ndio mrisi halali kabisa. Nawaza hapa kukupoeti, wakati mulienda Rubonja. Naenda Rubonja kwa hiyo njia ambayo umetoka kuzungumzia hapo hivyo. Kule walisema nini kwa ajili ya utawala wako? Oh, kule tuliitwa na ule ndugu yangu adversaire ili tufike pale, kila mtu aseme haki yake na kuli yake. Lakini ubovu wa bahati, yule mwenzangu akwenda alipenya, akaenda tarafani Fizi kwenda kumuona mkuu kiongozi wa tarafa administrateur, na kule ndo alimaliza akampa hela ili aandikiwe kikaratasi ndo kuteremka. Kwa hiyo akukuwezekana lingine neno lilisemekana kule. Matumaini gani ambayo uko nayo na nini ya raia wa Kibamba watarajie kwa ajili ya wewe kurudia pa? Mimi matumaini yangu ni kwamba niliposikia na nilipoona ile kamati ya kusuluhisha usuluhisho kwa matatizo ya asili, ndiyo sababu mimi nilipeleka lalamiko zangu pale ili watusuluhishe. Kwa hiyo mpaka hivi mimi sijakata tamaa, mawazo yangu na akili yangu iko pale pale, wale wazee watufanyie zingine aliko ili tufike pale tumalize ile mzozo uishe kwa njia ya amani, kwa njia ile kamati ya usuluhisho kwa mambo ya asili. Unavyoona kabisa kabisa hiyo kamati ambayo imepewa mamlaka ya kusuluhisha matatizo ya sekta ya nganja, sababu ni kila sekta ilipewa watu wake ambao watasimamia hicho kitengo. Kuna matumaini katika hiyo kitengo kabisa, au kuna njia ya rushwa mule mule ndani pia?
mimi ninapoona kwa ile kitengo mna matumaini mazuri, kwa sababu wenyewe ni watoto wa nganja, wenyewe ni wami wa asili ambao wanajua mila na desturi za asili. Lakini pointi mbaya, wale wakuu viongozi wa serikali ndio wanataka kuivamia ile kamati isifanye kazi, onekane kama kamati haifanyi kazi. Lakini kwa mtazamo wangu ninaona ya kwamba ile kamati ina nguvu na ina haki na inajua mambo yote kwa vizuri. Asante. Neno lako la mwisho kwa watazamaji wetu? Neno langu la mwisho kusema kwamba tuwe kimoja na tuache rushwa na kupotosha watu kwa sababu ya utawala. Utawala wa asili sio mada politiki ya kusema nini tuchague. Hauna uchaguzi wa taifa sawa vile wa bunge. Ni urithi wa mtu anaachiwa na baba na babu. Huyo ndio utawala wa asili wa wami wa Wapemba. Asante, tunashukuru sana kwa muda wako mwami. Hii ni MLTV na siku ya leo ni kipindi cha Tujenge Fizi. Nimebahatika kukutana na shefu de village wa pale Kibamba kulingana na matatizo ambayo yanamkabili, na tunahitaji sana wewe unayotuona, unayotusikia. Maoni yako ni ya lazima sana. Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji wa Munga MLTV, ulikuwa nasi kwenye kipindi cha Tujenge Fizi, na tulikuwa na mwami wasili kama DC ulivyomsikia mwenyewe. Ila tunakusii sana usahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Munga MLTV, pia usahau kulike, comment pamoja na kushare kwa wengine. Asante, chao. Zone de Fizi. Wow. Don't forget to subscribe to our channel, Munga MLTV. Don't forget to subscribe to our channel. Subscribe to Munga MLTV. Turn on notification. Like, share, comment. Munga MLTV. Wow.